Poa sana. Huko naweza kuwa na nyumba hapa. Nyumba ziko. Mimi na nyumba ziko. Unaona kama hapa twende hapa nikuonyeshe. Twende hapa nikuonyeshe. Twende hapa. Kama hii, hii hata already iko na welcome. Hii ukiingia, hii unaingetumwa kwa ndani. Mimi nakwambia, na usikuwe na wasiwasi. Nimekukumbusha kwangu ni pale. Kwangu ni pale tu. Hii ni 2-in-3 bedroom. Hii iko baka. Na check, check. Unaona choo? Unaona kama hii, hii mlango tu hata mtu hajakaa ndani. Na nakukumbusha kwangu ni pale. Kwangu ni pale. Niko na gas na mattress. Kwangu ni pale. Mimi siku yake watu wa Viagra. Okay, hiyo yenyewe watana na. Lakini unaona imba kuna welcome. Na kwambia huku nyumba ni mingi. Huku nyumba ziko. Hata kuna ingi... Energy Radio.